Cartier. É mensagem de boss. É mensagem de boss. Mtoto wa mizuka. Na mami sina mimo. Kati magila kiseli mao kwenye mwari. Upasho pinto ni akoani. Anu mtuwele kyo ya ramali. Na mami sina mimo. Kati magila kiseli mao kwenye mwari. Upasho pinto ni akoani. Anu mtuwele kyo ya ramali. Mukulanuzi kulawo elelo mokati ma ana moyeria wala kajalia ama kuwatia ya mwari selima weo kiwe wakari unu wa wakwa inu mwari kaiena weo pio wani ama menyu wakale lokali ama menyu utale ainu tunani alia la wiro wa yana mali kaikia wereia wala yurubala jabari yege nani tona misina honi tuwelo hima enule laka ulipendima ama pa uche wani mpenta nenyu oifitina maikwala hoya nazi ya mali kaieno nyokana maikwala hoya nazi ya mali peta netempo tie walia ni matalena ni wamisina na mivo ni mokazima nikiwini enie kumasi nyu ya ya wala ni oifitina ana mami sina mimo kazi magila kiseli mao kwenye numari upasho pinto ni akowani anu mtuwele kyo ya ramali ana mami sina mimo kazi magila kiseli mao kwenye numari upasho pinto ni akowani anu mtuwele kyo ya ramali mwari selima mpaka witu wena mami nyapwete ya mpaka winda nalete kwenye kumazanu kwe hali nuwapenda muzidi tuwalali elelo kunubia kihuni inelia kaubaka zetu za manjali elelo inelia woifitina orukunishe tabia nure randrima ana mami sina nyuka rina ndrima akazi maoifitina kikaleto kina miko wawina loko noifitina timia nosajo wala kintikiri ya kinatela wipa wala kintikulia kikalele fitina kwa warela kitali mfere njinyu kituela uwege malo kwa tuana tarea ana wiwa nana kampa parea maria na mivoni ni matalena amisina kule otu wanea osi waziri kina uwe kilani mava na jituli nyumu arieni undu wala mwihaya nyaleni mwa halwa ya anu nipanani anu uliela leni ahamu mwifuria na mivoni waziri menrachi faizal mani kipela ona washa uyu Upasho pinto ni akowani, anu mtuwele kyo ya ramali. Ana mami sina mimo, kazi magila kiseli mao kwenye numari. Upasho pinto ni akowani, anu mtuwele kyo ya ramali. Ana mami sina mimo, kazi magila kiseli mao kwenye numari. Upasho pinto ni akowani.